Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Bana, hii ni Genex Online TV na unafahamu nikiwa natoa habari zangu huwa zimekaa katika ubora ambao wewe unakuwa unaohitaji. Hapa muhimu kwako wewe ni kusubscribe tu, subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu ili mradi tuendelee kukupa habari juu ya habari. Mimi naitwa Chiwaga. Kama unavyofahamu, wahenga wanasema kwamba ukizungumza neno basi weka na akiba, kwa sababu uwezi jua kesho kutatokea nini. Moja ya story ambayo nakupa leo inamhusu Haji Sande Manara, maarufu kama Bugatti. Bana, unaambiwa kipindi Bugatti aliingia kwenye klabu ya Yanga, moja ya neno ambalo aliwahi kuzungumza ni kwamba wana Yanga wenzangu, twendeni tukacheze mpira uwanjani, na mwaka huu tunachukua kombe na tutachukua makombe mara 27 mfululizo, bila hata kushtaki wala kuzungumza chochote kusema tunaonewa ama vipi. Lakini mambo yamekuja kugeuka bana. Jana Yanga walikaa press conference na waandishi wa habari, lakini yale mambo ambayo Haji Manara alizungumza miezi kadhaa nyuma, amekuja tena ku reply kwa kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo havijakaa sawa, vinaihujumu klabu, marefa watendi haki, watu bwana wamekuja juu kwenye comment na vitu kadhaa kuzungumza. Hivi ulivyokuwa ukizungumza mara ya kwanza, ulikuwa ukimaanisha kweli au ndo ushabiki? Yote kwa yote, hapa si tukaona inawezekana, hata wewe unaweza kujiuliza haya ambayo yanaendelea sasa hivi ya TFF, GSM, Yanga, marefa, imekaa vipi? Yote kwa yote, tukaona si vibaya, wacha tukuletee comment zako, ni muhimu zaidi. Kipi ambacho nakiona kwa kweli, Haji Manara kuzungumza, kuna haki au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Chao.